Hiyo mambo vipi? Jina langu ni PRISCUS Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kuanza mfululizo wa mafunzo ya logo design, na nitaanza kudesign logo simple mpaka kwenye complex one. Nitakuonesha step 1 mpaka napoenda kumaliza, ninapoanza kufanya illustrations, kugenerate ideas mpaka nitakapoenda kufanya mock-up, presentation na mambo mengine kama hayo. So leo tukaanze na logo ya kwanza, ambapo logo ya leo itakuwa ni kuhusu masuala ya delivery. Umeona, huyu client aliniletea kazi, akasema kazi yake, jina la mali yake inaitwa Agiza App. Umeona, kwa hiyo sasa mimi nilipokaa nikaanza kufanya breakdown ya hili neno. Cha kwanza nikasema nataka nitengeneze combination ya vitu vingi kwenye hilo logo. Cha kwanza nitakuwa na letter A ambayo ita stand for Agiza. Alafu ya pili, kwa sababu delivery unaletewa, maana unaona kama usafiri, kwa hiyo kuna alama ya gari, kwa hiyo kuna gari, simbo ya gari itakuwepo. Umeona, alafu pia hawa wanasema kwamba huduma zao ni za haraka. Umeona, na ni kwa speed, yani unapata mzigo kwa haraka na kwa muda. Kwa hiyo ili kitu ambacho kita symbolize uharaka au speed, tuweke mawimbi kwamba unajua kitu kinapokuwa kina move, umeona, kwa haraka kinakuwa kinaacha mawimbi, yani speed, unanielewa? Kwa hiyo itakuwa ni kumesha hivi. Yaani hii hapa nilifikiria muda mrefu, nilisketch kwenye makaratasi those nikaonesha, nilisketch ideas nyingi, lakini nikaja na final na ndio ambayo itakuwa ni hii hapa. So cha kufanya mimi ndio nitakombine hivi vitu. So moja kwa moja tukaanze tuone inakuaje. Kwa nita delete hizi, nitakuja sasa. Kwa nitafungua workspace yangu ambayo ni 1080 pixels, nafikiri mnafahamu. Hii ni Adobe Illustrator, sio Photoshop. Nitakuja hapa kwenye line tool, nitahakikisha hii fill inaenda kwenye stroke, yani panakuwa pana mstari, fill panakuwa pako empty, una uncheck. Umeona, baada hapo nitakuja draw line yangu kama hivi. Hakikisha pixel ni moja. Pixel ni moja. Umeona, baada ya hapo nitaminya R hapo. Na minya R kwenye keyboard itaniletea, afu nitashika alt. Nikiminya R itaniletea kidude hapa, afu nitashika alt, afu nitaklik hapo pap, inaniletea selection. Engo nitachagua 20, nitaangalia tuweke 10, naangalia. Umeona, tuweka 20 au 15, tuweke 15 tuone. Engo 15 tuweke 20. Umeona, kwa hiyo itakuwa ni 20. Umeona, kama hivi nitaisogeza hapa. Baada ya hapo nitashika alt. Umeona, alafu itaniletea kidogo, alafu nitaidrag, maana yake na paste, nashika na shift, alafu naisogeza hapa. Baada ya hapo nitaselect, alafu nataka ni rotate, nitashika shift. Umeona, ili nipate angle hivi pap ambazo zinalingana. Yes, hapo mmoja nimeshika shift, yes, nika rotate. Kwa baada hapo nitaenda kwenye hapa kwenye align, nitaziclick hivi ziendane. Umeona, baada hapo nitakuja kwenye object, nitazigroup. Nikisha group na kisha nimeselect, nitakuja hapa kwenye align tool, kwenye kidude nitaandika align to outboard. Outboard yangu ndio hii huko nyuma, inataka ni shape ya katikati. Kwa nita click hapa, afu nita click hapa. Hapa ni katikati, ni cut center. Umeona, kwa baada hapo tunasema tumemaliza katika step ya kwanza. Step ya pili nitakuja hapa kwenye rectangle tool pap, nitahakikisha kama kawaida hapa ni unchecked, huku nyuma ni black. Umeona, afu nitakuja nitachora box. Umeona, hivyo simple. Na mabox yangu nahakikisha yawe 9, yanatakiwa yawe 9. Umeona, kwa hiyo nitakachokifanya nitazoom, afu nitashika alt, nitadrag, nitashika shift na shift ili isisogeze, iendelee pembeni hivi, ishuke mpaka hapa. Nikishafanya hivyo nisha copy, si ndio? Nitaminya control na D, itakuwa na rudia. Kwa hiyo ni ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9. Zimenitosha, si ndio? Nitaminya na ya 10. Hii ya 10 ina kazi yake, mtakuja kuiona hapo. Umeona, kwa baada ya hapo nitamaliza, nitakuja nitashika pap hivyo. Umeona, then baada hapo nitakuja kwenye line tool hii hapa, kama unavyoona, nitakuja hapa juu, afu nitashika shift. Hakikisha umeshika shift ili upate mstari ulionyooka, afu nitachora hivi. Umeona, yes, pap hivyo, afu naifuta hii ya juu. Kwa hiyo imebaki 9 kama 9. Kwa naibeba vizuri na iweka hapo. Umeona, hizi nitaselect, alafu nitapunguza ukubwa kiasi. Umeona, nitashika hii line tool, nitaminya alt na shift, afu nitaipaste hapa chini. Yes, kitu kama hicho.
Then baada ya hapo sasa kinachofuata nimeweka hii hapa ili kupata structure ya A. Alafu hii mistari itanisaidia kupata alama ya mawimbi ili kuonyesha kwamba hili ni gari, maana yake na isiharibu maana ya herufi A. Unakumbuka, unajua kabisa A imekaa imekaaje? A imekaa kama mnavyojua jamani. A ilivyokaa, A imekaa hivi. Umeona? Kwa hiyo naweza nikachora, nikaitengeneza, lakini nikaweka, afu nikaja nikaweka hivi, afu hapa nikaweka tairi. Ile tairi ita symbolize kwamba ni ilikuwa ni gari, lakini haijapoteza maana A. Umeona A inavyokaa? Haijapoteza ile maana, si ndio? Yes, kwa hiyo nataka nikifanya hapo. Kwa hiyo nitakuja hapa. Nitakuja fresh tu, nitakuja hapa kwenye nita select ellipse tool. Umeona, nitakuja at the center kabisa katikati. Afu nitashika shift, afu nitashika na alt wakati na drag ili itokee hapo at the center kama hivi. Unaona? Yes. Then baada ya hapo nitaklik kitu hivi kubwa kubwa, hamna shida. Nitashika moja hapo ya box, nitashika alt na paste hapa chini, afu nakuja hapa kwenye hii sasa kuna menya control C alafu control F. Nikimenya control C maana yake na copy, control F na paste hapo juu. Afu bila kugusa kwingine nakuja nashika alt na shift na nisukuma kwa ndani mpaka hapa ifike hapa kwenye mstari. Yes. Alafu nafuta ile box ili zilingane upana na haya maboksi huko, umeona. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo nakuja naibeba na naiweka at the center. Wanavodai wanasema hapa ndo center, lakini mimi naona bado hapo ndo center kwangu mimi ninapoona, umeona. Then baada ya hapo fresh. Kwa hiyo sasa nakuja hapa kutengeneza mawimbi. Mawimbi na yatengenezaje? Mawimbi ni simple. Nitakachokifanya kwanza, nita select zote hizi, alafu nitazipush ndani mpaka katikati. Yes, hapo. Alafu baada ya hapo nitakachokifanya, huyu nitamwacha kama alivyo, umeona. Ili hapa litatoka nje, alafu huyu hapa, hata huyu itakuwa ni space, umeona. Kwa baada ya hapo nitakachokifanya sasa, nitakachokuja na select ya chini na ipush hivi, alafu na huyu tena na mpush kuja nje, na huyu pia nampush kuja nje, na huyu wa mwisho pia nampush kuja nje, umeona. Sorry, nimekosea, ni hapa naanzia kwenye huyu, alafu anafuata huyu ndo anafuata, alafu huyu. Yes. Au tuanze za nje. Hii iko sawa, nitaipush ndani kidogo hivi, afu pia nitampush ndani kidogo, afu pia nitampush hivi ndani, afu naiacha. Kwa sababu baadaye nikija kuzitengeneza hizi, huyu ndo nampush nje kidogo hivi, anafuatiwa na huyu, alafu mwisho ni huyu hapa. Yes, I think hapo zimekaa poa, umeona. Kwa hiyo nachokifanya, nita select control all, nita select zote, hakikisha nime select nimenya control A ili select zote, afu nitakuja kwenye shape builder tool. Nikisha click shape builder tool, nahakikisha hapa kwenye fill ni black, sawa, huku ni shape, alafu naanza kufanyaje, kutengeneza hivi, umeona. Simple, natumia akili mingi, simple sana, umeona hivyo. Then baada ya hapo na select zote, na hii hapa na select, na menya control C, alafu na select zote na delete, alafu kuja na menya control F na paste hapo, na delete. Sorry, select control all, ndio kwenye object and group hizi. Baada ya hapo na select hii, nafuta hii, nafuta hii, nafuta. Then baada ya hapo samahani, tuendelee. Kwa hiyo nilipomaliza sasa pale, nitakuja nita select zote kama hivi, then nitahakikisha hii outline na uncheck, inabaki tu color fill kwa mbele. Yes, kama hivyo. Then baada ya hapo nakuja naweka round. Kwa hiyo nitakuja kwenye direct selection tool. Baada ya hapo unajua nafanyaje, natokea kwa nje huko na select hivi, alafu hapa navuta nje, na hapa nakuja na select hivi, navuta nje, umeona. Na hii pia ni select navuta nje, na hapa pia ni select navuta nje. Then hizi zobakia zote hizi na select, alafu hizi zobakia zote nazivuta pia ndani hivi, umeona. So up to there, kama unavyoona tayari tumepata logo ya hiyo agiza. Kwa nakuja hapa na select, naenda kwenye object na group.
Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kufanyaje? Ni ku outline, kuweka maneno sasa. Unaona, kwa select zote kama hivi, alafu nitaisogeza, nitaiweka hapa. Nitakuja hapa kwenye herufi T, niandike maandishi, nakuja na select zote, alafu na push kwa nje hivi. Alafu naandika neno tu agiza up. Umeona? Yes. Kwa nakuja na select all, na mimi control na T, naenda kwenye, nachagua font. Font hapa ni Monumental Extended. Naona mimi zimenikaa tu fresh. Nakuja na select hii icon, naikuza kidogo hivi, alafu nakuja na select hii icon, naisogeza at least hapo. Baada hapo nakuja hapa kwenye align na click hii ili zifanye zikae center na ziangaliane kama hivyo. Umeona? Yes. Kwa mpaka hapo logo yetu imekamilika. So naweza nikaisogeza, nikaiweka pembeni, nikaja hapa nikachagua rectangle tool, nika draw vizuri tu mpaka hapo. Baada hapo nikachagua color ambayo ingenifaa. Hii hapo ndio ilikuwa color ya client. Nakuja kwenye object na logo selection. Alafu nakuja hapa na beba maandishi yangu. Umeona hapa yaonekane. Kwa hiyo ili kuleta mbele, hakikisha umesha select na menya control, na kuja arrange bring to front, anakuja mbele kama hivyo. Umeona? Baada hapo na select color, naweka white. Alafu napunguza ukubwa. Umeona? Yes. Kwa hiyo umeona mpaka hapo tumeshapata logo yetu ya Agiza app. So I think next time nitakuja nitawaelekeza au kipande kinachofuata namna ya kufanya presentation ya hii logo na umpelekee client aone kabisa nini ni professional. So mpaka hapo logo imeshakamilika, na tukutane tutorial inayofuata ambapo nitaelezea namna ya kufanya presentation ya logo na mambo kama hayo. So thank you, and usisahau kusubscribe please, na kuomba usisahau kusubscribe ili nipate nguvu ya kuendelea kuupload video kila siku, niendelee kujifunza. So see you next time.